utawala wa haki udumu mioyoni mwa watu. Kwenye kijiji naitwaje? Namutu. Mbona ila maana Tanzania hakipo? Haya, kwa hiyo unataka mimi nikusaidiaje? Kwani ukitoka hapo ukaenda kukaa na baba yako chini ukamwelekeza atakosa kuelewa? Nyinyi mnamjua mfalme jinsi alivyokuwa na nguvu kubwa. Yeye roho yake alikuwa nayo ngumu tangu zamani na mpaka sasa hivi inatembea hivyo hivyo. Unatoka boga unakuja kunishauri mjinga mimi? Tushauriane, wewe umeambiwa hiki kichwa cha ushauri na saa. Inatakiwa tutumie akili nyingi kuliko nguvu. Na tukifanya hivi tutafanikiwa. Luti, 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 luti. Utawala wa haki, utawala wa udumu mioyoni mwa watu, mioyoni mwa watu. Nataka kuongeza sheria. Sawa sawa. Wewe kama nani kwenye maeneo? Ndovu, mwana wa mfalme. Hata mimi pia ni mwana wa mfalme. Anawezekanaje kuwa mtoto wa mfalme huyo? Mfalme yupi huyo? Watoto wa mfalme wote wanajulikana. Alikuwa katili sana, sio mtu mwenye roho nzuri kabisa. Ili swala lichukuliaje moto endelea kuteseka hivi? Hivi sisi na akili zetu tuongozwe na mfalme wa kike? Acha kujidanganya. Mtoto wa kike anaweza kuwa mtoto wa kiume na mtoto wa kiume anaweza kuwa mtoto wa kike. Unahisi maisha tunaishi na staili kweli? Tunaishi kama watumwa. Tunaishi maisha mazuri na tunaenjoy. Sisi wengine tupo tu katika maisha hii kwa ajili ya kufuata sheria. Luti, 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 luti. Sisi tunapiga sana. Hawadau akibaru, mtoto amepotea, hana macho makubwa, ana chogo, mtoto hajafanywa tohara. Ana gofinda, hajapiga kicheni pati, mtoto hajafanywa kicheni mada, send off hajafanywa jamani huku mtoto, watu watajitokeza. Luti, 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 luti. Ina maana kama amefanya makosa simu, kama tempeleke polisi. Mimi unipeleke polisi? Nyie ni wadhaifu, wanawake ni wadhaifu siku zote. Kijana na unashacha nono, unafuka mipaka wewe. Ni katika mikono salama ya Prince Media. Prince Media anawakutanisha Manjonjo Mkwama. Ikifika jioni saa 12, kila mtu awe nyumbani kwake. Sitaki mtu atulie tulie. Medad Lutenga. Ina maana mjini kama kuna polisi? Maimuna Manika. Maimuna Manika. Hakika haki leo imepatikana. Daddy Hinjo. Tena wakija kuchukua mtoto tunawaambia tumemgadamikia milioni 5. Wewe unachukua laki 2 ili abakie na kula mjumbe. Saidi Ali. Ina maana wapingana sisi? Na wengine wengi walioshiriki katika filamu hii. Ni jema ukatumia akili nyingi kupata nakala yako iliyo bora. Jipatie nakala yako. Sasa ipo madukani.